It's very important for young people to have a voice because it gives them that self-esteem for them to express themselves in terms of maybe challenges. So, example nilikuwa shule. Shule nilikuwa nawania games captain. So, ilibidi mimi mwenyewe niende nipige campaign kwa shule. Nilikuwa na uoga baitha. Nilikuwa na uoga tu nyingi sana. But nilienda tu mwenyewe. Nikaomba kura mzuri, nikapata. So, nikajua enye, kumbe naweza saidia mtu pale. Nena kuwa na sauti, naona kuna umuhimu mkubwa sana. Kwa sababu, iwapo tutasema vijana wasiwe na sauti, basi tutaenda kuangamiza vijana wengi. Kwa sababu, tusipowapatia ile nafasi yao kuwa na sauti, itakuwa kila wakati lazima waongozwe. Kila wakati lazima waongozwe. The young people also have their views, and when people listen to us, they tend to familiarize with the issues we are going through, and then it builds our confidence and somehow makes us feel we can make a change and we can influence the community as youths. The best moment is when we were at Kilifi, that is coastal region, whereby we gave young people an opportunity to go out and to map issues are affecting the community, what are the burning issues that are affecting community. And also for these young people to come back and think about how better they can address those issues in our community.